The Azimio la Umoja coalition leader Raila Odinga's Jacaranda rally takes a new twist as religious leaders from his bedroom sent this message. Mtazamaji wetu, viongozi wa kidini katika maeneo mbalimbali nchini Kenya wameweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho mtazamaji wetu na zile hatua ambazo Raila Odinga ameweza kuzichukua kuhusiana na mkutano mkubwa ambao unatarajiwa kufanyika leo hii katika maeneo ya Jacaranda. Hujambo na karibu, ni kufahamishe ni kuarifu yote yaliyojiri, lakini kikubwa zaidi mtazamaji wetu, hivi punde tutakuwa tunakuletea na kuingia moja kwa moja katika maeneo ya Jacaranda kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja. Lakini iwapo uja subscribe na ni mara yako ya kwanza kujiunga na MGN TV, mtazamaji wetu nakuomba ukumbuke ku subscribe. Hujambo na karibu. Kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya katika taifa la Kenya, Raila Odinga, alipanga mkutano mkuu wa Jacaranda umechukua sura mpya baada ya baadhi ya viongozi wa kidini kutoka katika chumba chake cha kisiasa kaunti ya Kwale, wazee na vijana wakaya kumtaka kinara huyo wa Azimio la Umoja Raila Odinga kugahiri. Mkutano wa Jumapili leo hii mtazamaji uliopangwa kufanyika katika viwanja vya Jacaranda jijini Nairobi. Wakizungumza wakati wa mkutano wao wa hivi punde na wanahabari huku Kwale, viongozi hao wameelezea wasiwasi wao kwamba mikutano ya kisiasa inaweza kuhatarisha imani ya kitaifa, uwiano na usalama katika nchi nzima ya Kenya. Pia mtazamaji wetu, wanasema kuwa matamshi ya hivi majuzi aliyokuwa waziri mkuu Raila Odinga ya kukosoa kutomtambua Rais William Samoei Ruto wa taifa la Kenya na utawala wake huenda yakagawanya Wakenya wengi. Matamshi ama wanamsi kiongozi huyo wa chama cha Orange Democratic Movement Raila Odinga kukubali matokeo ya uchaguzi mkuu uliokamilika mnamo Agosti mwaka wa 2022 ambao ni mwaka jana, na uamuzi wa mahakama wa amani kuwepo nchini na pia katika mipaka yetu. Mtazamaji wetu, ni taarifa na onyo kali ambayo imeweza kutolewa leo hii kuhusiana na mkutano ambao Raila Odinga ameweza kupanga. Na hivyo basi mtazamaji wetu, viongozi wa kidini wameweza kumuonya na kuweza kumuomba kaeze kukubaliana na yale yaliyotokea. Hivyo basi mtazamaji wetu, zaidi ya yote ni baadhi tu ya taarifa za habari tunaendelea kuzifuatilia moja kwa moja. Lakini hivi sasa tumeweza kuwasili katika maeneo ya Jacaranda na Wakenya wengi wameweza kuwasili kwa ajili ya kumsubiria kiongozi huyo wa Azimio la Umoja kuweza kuwasili kwa ajili ya mkutano mkubwa. Hivyo basi mtazamaji wetu, iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga na kituo hichi, na kuomba ukaweze kusubscribe na kuweka notification bell, ndipo sasa tutakapokuwa tunaingia moja kwa moja live kwa ajili ya kuletea matangazo na kile ambacho Raila Odinga atakuwa anazungumza leo hii mtazamaji wetu, tunakuwa kwanza kuzipokea huja. Hivyo basi usicheze mbali, hivi punde na rejea na taarifa zingine zaidi.